Hello guys, welcome to my YouTube channel. My name is Kavet, and for those who are here for the first time, kindly subscribe, like and share. Make sure you click the notification bell so that you may be notified anytime I post a new video. Katika taarifa zetu leo tunaangazia kuhusu mgombea mwenza wa Raila Odinga. Kama unavyojua mtazamaji, jopo lililoteuliwa kuendeleza mahojiano ya kumteua mgombea mwenza hatimaye limeyachangua majina matatu ambayo yalipendekezwa na jopo hilo. Watatu hao ni Martha Karua, aliyeimbuka mshindi kwenye wadhifa huo, akifuatwa na aliyekuwa mbunge wa zamani wa Ngatanga, Peter Kenneth, kisha Kalonzo akafuata kwa karibu. Hivyo basi Karua amepata alama za juu zaidi, sasa Raila akisalia na kibarua kingumu kumchangua moja wao kuwa mgombea mwenza. Kulingana na wachanganuzi wa kisiasa, Raila anashawishiwa kumteua mgombea mwenza kutoka Mlima Kenya. Sababu, iwapo atamteua Karua, kuna uwezekano atazipoteza zaidi kura milioni 1,700,000 kutoka Ukambani. Na kama ataenda zaidi kumchangua Kalonzo, ina maana kuwa atazipoteza kura zaidi kutoka Mlima Kenya. Duru za kuaminika zinatuarifu kuwa Kalonzo ameshauriwa kumwachia Martha Karua nafasi hii na kupewa nafasi nyingine iwapo Odinga atafaulu kwenye uchaguzi wa Agosti. Mtazamaji, ni hayo tu kwa sasa, endelea kutengea hapa hapa, tayanjua yanayotendeka na ni nani atakayechaguliwa kuwa mgombea mwenza kati ya hawa watatu. Thank you.